Timu iko vizuri, wamewasili salama na huduma zote kwa kweli wamepatiwa zinavyotakiwa. Kwa hiyo kwa maana ya mapokezi pamoja na maandalizi naweza nikasema Simba iko vizuri. Niseme tu kwamba timu imepokelewa vizuri. Safari yao haikuwa ngumu, kwa safari wamesafiri vizuri, wamepokelewa, mapokezi yalikuwa mazuri. Mpaka sasa hivi naweza kusema timu iko vizuri, wanaendelea na mazoezi ya kujiandaa. Kwa hiyo tutarajie makubwa kutoka Simba. Simba ni timu kubwa, Simba ina uzoefu tofauti na timu nyingine. Niseme tu kwamba hofu ya kwamba tunacheza na jeshi Zambia hapa hakuna tofauti na nchi nyingine. Hii nchi ya kiraia. Kwa hiyo masuala ya jeshi ya hofu ya kwamba hili ni jeshi au ni polisi, hapana. Hapa ni nchi iko salama, iko kiraia. Kwa hiyo hofu kama hiyo haipaswi kuwepo. Ni watoe hofu, swala la uviko haliwezi kutusumbua. Ubalozi wa Tanzania uko hapa, tumesimamia kila kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo hila au njama za namna yote kwa kusingizia uviko haviwezi kufanyika, kwa sababu ubalozi uko imara na hili tumesimamia kwa nguvu zote mpaka sasa. Tangu wamefika nimekuwa nao, tangu tumewapokea mpaka wamefika hotelini, na tulikuwa nao wote, tumekula chakula pamoja, na wakati wote nimekuwa nikiwaambia hapa wamekuja kwa sababu ya kucheza mpira na kupata ushindi kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Tanzania ipasavyo. Kwa kweli matarajio yangu makubwa kabisa, Simba itaondoka kidedea, kwa sababu uzoefu huo Simba inao na track record yao ni nzuri. Kwa hiyo hilo sina wasiwasi nao. Tutegemee ushindi wa Tanzania, tutegemee makubwa kutoka timu yetu ya Simba Sports Club. Kwa kawaida, na hii ni taratibu za kawaida, kwamba kila timu inapokwenda ubalozi hupewa taarifa, shughulikieni timu za Tanzania kwa sababu zinabeba bendera ya Tanzania. Kwa hiyo nchi kwa ujumla, Mheshimiwa Rais yuko nyuma ya timu ya Simba inapokuwa nje, kwa sababu ni timu yake. Kwa hiyo yeye kwa niaba yake niseme kwamba Simba tunatarajia makubwa kutoka timu hii inapokuwa iko nje, na kwamba Watanzania wategemee. My team comes first. As for now, I'm playing for Simba, so the most important thing in my mind is qualifying to the group stage. So I think there are no emotions, you know, football, this is our job. We need to do it at the very, very best level. So I think then I've got friends, in Atletico's, but at the end of the day, when it comes to work, I have to put my team first and make sure that we qualify to the group stages. So I think there are no much emotions that are attached, because this is football. You meet your teams. Even if I met Power Dynamos today, I would do my best for Simba. But at the end of the day, I still love my country and the people I embrace.